Kamera zetu zimeweza kuchukua na tuta adapt hizo cameras. Wazazi wetu wa CID wale wako na professionalism on that side, wa sense of crime personnel wanaenda tuna adapt hizo nini, alafu watu tutawashika na tutahakikisha wananchi kwamba tuwapeleka kotini. Kwa hivyo kama ni mzuri pia niwaambie wazazi, mtoto wako kabla ajaenda maandamano ongea na yeye. Kwa ajili hii kitu haitakuwa tu vile unafikiria. Tutapeleka kotini na huyo mtoto labda ako shule atafungwa. Na wale ambao wameenda na hizo gas, afadhali urudishe. Kwa ajili tumeshajua, tumeshaona, tumechukua kamera zetu. Kwa kamera za wananchi na CCTV za hizo buildings ambazo ziko Dubai, tunajua sura zenu, na usiporudisha tunaweza kuja mbao kwako tuchukue hiyo gas na tukupeleka kotini nayo. Kwa ajili that is we call it robbery. Hiyo ni robbery na ni ya mchana na sio ya usiku, na tutakupeleka nayo kotini na utafungwa miaka mingi. Tunajua wale tumekuja kujua kuna wale walikuwa wanaandamana na amani, lakini kuna wale ambao nia yao ilikuwa ya kupora mali ya wananchi na kuleta kufanya Kisumu city kuwa unbearable. Lakini officers wetu wa vitengo mbalimbali wameng'ang'ana vile wanaweza, tumeng'ang'ana vile tunaweza, na tukacontain the situation. Hakuna majeraha, hakuna chochote. Nashukuru kwa wananchi kwa kuendelea kukaa, tunaendelea kwenda karibu na wananchi zaidi, na wananchi pia wanatukaribia sana, wanatueleza kila wakati kama kuna kitu inatendeka, wao wenyewe ndio wanapiga simu, na sisi pia response team yetu nafika hapo on time kabla chochote haijafanyika. Na biashara za Kisumu city zimechungwa, na naomba wananchi jichungie biashara yako. Wakati yoyote vijana hawa wanazua rapture, kangana sana uchunge biashara yako. Funga, ukisikia tu ameanza, funga biashara yako, funga vizuri, enda nyumbani, wacha hizi tupambane na wale wabaya. Wale wazuri warudi nyumbani, wacha wale wabaya sasa ndio tuweze kujua ni nani mbaya na nani mzuri.